masuala yanayofungamana na afya, na mdahalo wetu wa mwengi hii leo, wahudumu wa afya katika kaunti ya Machakos wametoa ilani ya mgomo kwa serikali ya kaunti, wakilalamikia miongoni mwa mambo mengine kupandishwa vyeo. Wahudumu hao wanaojumuisha wale wa chama cha madaktari nchini cha KMPDU, chama cha kitaifa cha wauguzi na muungano wa kitaifa wa maafisa matabibu, wamesema kuwa mikutano waliyokuwa wakifanya na serikali ya kaunti haijazaa matunda. Wakiongozwa na mwenyekiti wa KMPDU tawi la mashariki ya chini Charles Okumu, wamesisitizia haja ya maslahi yao kushughulikiwa kwa haraka, la sivyo watagoma katika muda wa siku 7 zijazo. And the severe shortage has been failed to be addressed by the various county government officers, because we believe these are the managers of the county. If there's a problem in shortage, we expect that that is the county that is supposed to solve, so that we have our healthcare workers working in humanly hours without being overstretched and actually posing risks to the patients they serve. Mikutano mingi sana na county ya Machakos, lakini kwa mtazamo wetu hatuoni kama matakwa yetu yameweza kutimizwa. Hivyo basi siku ya leo tungependa kuwajulisha wananchi kwamba mnamo Jumatatu ijayo, iwapo serikali haitakuwa imetimiza matakwa yetu, basi tutaweza kuingia kwenye mgomo bila kusita.